Yo, bwana mimi naitwa Mr. J6O Justin Cookers. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Impact Nation. Kama kawaida, kama dada ninavyokaa kwenye kiti kama hivi na kuaga na msanii tunapiga naye story. Kama umesubscribe bwana, umefanya mzuka sana. Ukilike, ukishare, unakuwa umeniongezea hatua yaani kubwa. Kinoma noma. Let's roll that intro sababu niko na Akachaba. This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online media. Enjoy. Yo. So najua vile navyokwenda. Mzee aisimami OO9 wakilisha, tuko kwa fasi ya Impact Nation. Mzee mnatakuwa sasa hivi kama mjajua, now this is the brand new channel hapa mjini Arusha. And hii inaanza hapa Arusha, hapo inatembea nchi nzima mpaka East Africa. You know how it goes. Well, I got my boy right here, Justin. He knows what he's doing. Hapa hakuna vichaa, kuna watu wanakilizaa. Kwa hiyo tunaenda kuongea mambo sensitive. Na ningependa kwamba utege sikio, akili weke sawa. Impact Nation, kauja subscribe paka za saivi, una feli sana, wana feli yao. Yeah, for sure. Au bebi mwanangu, angalia kwanza chat ilivoka. Bana, noma sana. Noma sana. Hizo ni so blessings kutoka kwa kaka wakubwa ambao, naweza nikasema kwa njia moja ama nyingine, umetuinspire sisi kuwa hapa ambapo tupo sisi. Way back wamekuwa nafanya hii kitu na wanaendelea kuifanya na wanaendelea kututia moyo kama wadogo zao, kwa hiyo tunashukuru. Kwanza hiyo ni big up. Unajua wanasema usiseme mambo mengi, yeah. Lakini mimi ninafikiria ili acha niliseme tu, ili kama kuna mwingine anaona la muhimu alifanye kweli, kuwa recognize wote ambao walianzia ground, yani kuwa kuna zile tuzo personal, yani Chaba kama wewe, yeah, nafikiri na wengine ambao wamefanya hii game kuanzia zamani, yeah. Inabidi wasanii ambao au madogo kama sisi ambao tunakuja, kuna umuhimu kabisa, yani ukakuta ndani kwako pale kuna tuzo bana, hii nimepewa na Impact Nation, hii nimepewa na Justin, hii nimepewa na Kido, hii nimepewa na, unajua zile, yani kuna zile recognition, sio mpaka BET au mpaka watu au mpaka tupigiane kura, umeelewa? Yani kuna, yani sisi wenyewe, yani unakaa unaona kabisa hii mdogo wangu fulani kupitia inspiration nilompa, yeah, ameniletea hii trophy iko hapa. Au leo mimi ninachokiona, najua unachokiongea ni kikubwa sana mwanangu. Ila nacho kiangalia hapa kulingana na kwamba sasa ni kitu ambacho hakiwezi kuzuilika hapa TZ, masuala mazima ya nani ya awards tuko nyuma mbaya. Yaani kuna award yote ya TZ unajua? Kuna ambao ni official, ambao kila mwaka anatokea, and everybody anajua za YouTube, aende za Instagram, yeah, unaona ile pale, lakini ile official zone official bado. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikachukulia award ni kama hiyo unanipatia hapa sasa hivi, hiyo tayari ni award mwanangu, kwamba say we recognize you Chaba, umekuwa unafanya kitu for a long time and we appreciate what you're doing. Umenipatia award tayari mwanangu, hiyo kutoka Impact Nation sasa hivi nimepokea mwanangu. Kwa maneno tu, kwa maneno ni awali. Hapana, natakiwa tunayo kabisa. Najua tutaenda kwenye hizo engo, ila kwa Tanzania tumekaa nyuma kitambo kinyama kwenye masuala ya awali. Ila sasa mitando inatupa sisi awards. Wanapokubali ngoma, tukienda kwenye show wanaamsha, wanakubali mbaya. Mtu kama wewe ambaye ni icon kinyama hapa Arusha kwenye masuala ya media, unapotoa swala kama hilo kwa kauli, hiyo pia ni award mama. Hivi Chaba, mmoja kati ya wasanii ambao naona wanaheshimu kazi zao, na nimepata time na bahati ya kufanya kazi na wewe, experience niloipata, heshima ya kazi yako, heshima unayoweka kwenye kazi yako ni kubwa sana, lakini extra mile, majukwaa ya kuperform, support, yani liwe ni jukwaa la vijana wameandaa, liwe ni jukwaa kubwa, ile heshima unayoweka pale, ni spirit gani unakuwa nayo kwenye industry kama industry? Kwa sababu naona kabisa da hiyo siko niko na kazi, lakini nafikiri next time nitakuepo pale. Spirit inakuwa vipi? Ni kwamba kuheshimu kama unavyosema kitu ambacho kinafanyika. Alafu pia ingefaa ikatambulika kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Na unapoenda kazini inabidi uheshimu kazi.
usiwaze kitu kingine chochote ambacho kinaenda kutokea baada ya kazi kama hela. Mimi nikiwa mkweli na mwazi mpaka sasa hivi show ambazo zimekuwa zinafanyika na mimi naenda hazijawahi kuwa zina potential ya kusema kwamba nimepewa hela ambayo nimeridhika kwamba chama nimepewa hela. Leo nimepewa hela kwenye ile tamasha. Kila hela ninayopewa hata nikiangalia gharama ambayo nimetumia video moja hazifiki hizo hela kwenye tamasha moja. Ila sasa kwa sababu mimi siendi kutafuta hela naendelea kutafuta kwamba kuwakusanya watu waendelee kuangalia sanaa ya Chaba tufike levels za mbali zaidi, naeka passion, naeka mapenzi kwenye muziki wangu. Ili wale watu ambao wanakuja kuangalia wamepoteza muda wao, wamekuja kuangalia burudani na kumwangalia Chaba, waridhike kwamba sisi tumefurahi tumemwona Chaba. Ile habari ambao wao wataondoka nayo wakaambia watu wengine pale itanizungushia mzunguko mrefu, baadaye ndio watakuja masuala ya hela. Kwao naweka kwanza passion, sieki hela mbele. Passion kwanza. Kwa sababu unapoenda kwenye kazi yoyote mwanangu kaeka hela mbele mwanangu, hiyo kazi hautaweza kuijua potential yake na hautaweza kuifanya katika ile credibility ambayo hiyo kazi inahitajika kufanyika. And that's why ukiniona mimi kwenye show yoyote mwana, kama nasema na kuwepo nitakuwepo, kama sitakuwepo sitakuwepo, na nikiwepo mwanangu nitakuwepo kweli hapo stage. Sasa Chaba, yeah, inakuwa vipi, unajifeel vipi kama umesema nitakuwepo na ukawepo, yeah, alafu ukaona kabisa kuna jukwaa sound inalia na Chaba aja perform kwa sababu ya mistake au changamoto chachachache? Una feel vipi? Najisikia kwa disappointed. Sio kukutana na kitu kama hicho, ni ambao ni habari ambazo nimezisikia juzi kati hapa mtaani zimetokea. Na vitu kama hivyo. Na mimi nadhani ni kwamba tunapoandaa matamasha inabidi tuhakikishe kitu kimoja kikubwa kinatokea, kwamba tusifanye mawazo ya mtu mmoja, tufanye mawazo ya kundi na kundi liwe lina experience ya hicho kitu kilichoambacho kinaenda kufanyika. Unafanya tamasha, basi angalau weka kwenye kundi watu ambao wameshafanya matamasha hata zaidi ya 10. Wana experience kwamba hiki na hiki huaga kinatokea kwenye matamasha. Lazima watu kama hao wawepo. Lazima show iwe na mwongozo. Lazima unajua kuna vitu kibao natakao serikali yetu sasa hivi imekuwa iko karibu sana na sisi. Ni kwamba sisi tulishajengaga ukuta mmoja huo barrier hiyo moja ya hatari, kwamba tunaona serikali na sisi ni maadui. Ila mheshimiwa Kenani na wengine kibao mkuu wa mkoa wa utamaduni, wote hawa hapa, Maneno Benjamin, wote hawa ni watu ambao wako karibu sana na sisi. Simu moja tu, aisee, unataka nini? Hawana shida. Ni kwamba watu wanaogopa. Kwa sasa kwa sababu hii serikali ipo karibu sana na sisi, tutumie serikali kuiweka karibu na matamasha yetu haya. Kwa sababu kuna ulinzi utapatikana extra kwenye hayo maeneo ambao serikali ikishakuwa kwenye maeneo, of course ulinzi unapatikana. So tuiweke serikali, tuweke sanaa na tuweke na experience ya watu wengine ambao wameshafanya matamasha. Hizi changamoto ndogo ndogo hizi zitapungua taratibu, na vile vile wasanii sasa wanatakiwa waarusha. Mimi naongea na wasanii wa Arusha. Ni muhimu wakati huu sasa kuamka na kutambua kwamba sasa jamii pia imeamka. Inaangalia kwamba okay, sasa nyinyi watu wa Arusha mmekopa na lalamika mnaonekana wauni. Na tukoni tumeona nyinyi wauni for a long time. Sasa mmeanza kusema nyinyi si wauni. Basi tuonyesheni nyinyi si wauni. Mnafanya hii kama sanaa na tuone kweli mnaifanya kama sanaa. Kuanzia kwenye videos, mionekano kwenye show zenu, kwenye mingling na watu, kwenye unajua kwenye mashow, sio watu wanakuja wameelewa. Mtu anachelulia kipaza tu yani. Yeah. Anapiga mstari mmoja ngombe subiri kwanza. Yeah. Anaanza kwanza beat. Anaanza beat. Watu wako pale. Unajua hata mashabiki wenyewe wanaona sema mwanangu da. Ila umesema serikali iko karibu sana na sisi. Juzi Mama Samia amesema Desemba wasanii mnachukua hela zenu. Yaani tunaanza kuwa machawa wasanii, wanaanza kuchukua doa zao kuanzia Desemba. Wewe pia ni msanii mwanangu. Wewe pia ni msanii. Kwa hiyo inabidi watu wao machawa zako ama. Hivi nakaje hiyo kauli? Nataka tuiweke vizuri. Hivi Desemba ndio hela zetu tunachukua ama inakuwaje? Naweza nikajiita mshamba kidogo wa kufuatilia kila kinachotokea kwenye internet na habari za hapa na pale, na kwa hili hapa naweza nikajiu hukumu. Hiyo habari nimesikia kwa watu, sijamsikia mama kitamka, ila naamini kwa sababu watu wanasema that's true. Lakini kila alisema, mimi nimefuatilia, alikuwa mmoja na wewe sio wa kwanza kusema, na watu kibao wameshaniambia. So
I'm sure kila kitu chochote kina process. Yeah, system yoyote ambayo ni mpya kwenye jamii inazaliwa kama mtoto, itakuwa kama toddler and then itaanza kutambaa and then itaanza kutembea, itakimbia. Hizo zote ni process. Kwa hiyo kwanza, kwa kwanza hapo labda mwezi wa 12 wata introduce kabisa katika sehemu zote ambazo zinahusika katika play burudani kwamba jamani kuanzia sasa hivi matakuwa mtambua. And then itaanza kufuatiliwa. Maana hii sio jambo la mara ya kwanza, lishatokea. Yeah. Before ila wasanii wakaona kwamba okay, sasa ikitokea hii kuna barriers zitatokea, kuna wasanii wanaweza wasipige kwenye media kwa sababu lazima unatakiwa upewe royalties, alafu media inaona kwamba nyimbo yako haina impact nation. Unaona ile pale. Kwa nini waku play mwanangu? Kwa nini unaona abasi kama ni aje wasanii wadogo watapata shida sana kwenda hapo juu. Ila ni changamoto kwamba okay, sasa kama wewe unaona ni changamoto kwamba kwenda hapo juu, basi inabidi uwe na sanaa ambayo inatakiwa DJ akiplay akiambia tu na bosi wake why you playing this, anaona kabisa there's a reason kwa sababu watu they are listening to it, they are requesting the song and all that. Kwa hiyo tunaihalalisha tu hii biashara ya muziki. Mimi ndio nachotaka kusema, hii biashara ya muziki inaenda kuhalalishwa rasmi, kwamba ili kufanya muziki unatakiwa ufanye video kali, unatakiwa ufanye promotion ili kwamba muziki uende. Yeah. Ili upewe royalties, ili kwamba redio isijute kukupatia royalties, kwa sababu pia ikikupiga ngoma yako wanapata matangazo. Nao matangazo inawasaidia wao kulipa royalties. Kwa hiyo hii ni system inazaliwa na itakuwa nchi nyingine kibao. Kenya wanawalipa wasanii wao royalties. Uganda wanalipwa mbaya mbovu royalties kuliko hata Kenya. Rwanda wanalipwa royalties. South Africa, Nigeria, all these big countries ambazo zinafanya music kwenye international level hapo Africa, wasanii wanapewa royalties. Sasa kwa nini sisi hapa tu, let's get into the system. Tunaogopa sana, unajua system mpya sisi ndio shida yetu. Let's get into the system afu tufanye hii mambo. Tutarekebishana mbele ya safari. Tutaeni lazima sisi wa Tanzania, unajua sisi ni watu wa kona mingi sana. Tutaishi nalo ili yani fresh kabisa na utamu. Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online media. Enjoy.